Ulimwengu Ijumaa hii umeadhimisha siku ya kimataifa ya ukimwi. Katika kaunti ya Busia imebainika kuwa 43% ya maambukizi ni kwa vijana. Jeremy Omondi alihudhuria hafla ya maadhimisho hayo katika shule ya msingi ya Buburi eneo bunge la Funyula, na anavyoarifu unyanyapaa katika jamii unawafanya baadhi ya wagonjwa kuogopa kujitokeza kutafuta matibabu. Kulingana na mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Busia, Daktari Jenrosa Ambuchi, mapuuza miongoni mwa vijana pamoja na dhuluma za kijinsia katika kaunti hii vimechangia pakubwa maambukizi mengi kwa vijana hapa Busia, hasa wa kuanzia umri wa miaka 13. So hiyo ni alarming rate. Tunataka tuwasemeshe hawa youth ili wapate kujua kuna kinga pia ya kufanya usipate ugonjwa. Na pia wachukue advice kutoka kwa wazee kama sisi. Kuambia pia kuanza ngono mapema si kitu ya ati ni trend. Sio lazima uanze kuwa na sex ati ukiwa 18 years ama 15 ama 13. Licha ya kaunti ya Busia kusemekana kufanya vyema katika kupunguza maambukizi mapya ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi, kungali na changamoto hasa kukabili maambukizi ya kina mama kwa watoto. Wamama wengi wanakataa tu dawa. Wanapimwa wanapatikana na virusi lakini wanakataa kumeza dawa. Wengine kwa sababu ya family issues pia wanakataa kumeza dawa. Wengine disclosure inawashinda kuambia wapenzi wao kwamba wako na HIV, kwa hivyo wanakosa kumeza dawa. So we are supposed to end AIDS by 2027. Na kama watu bado wanakataa kumeza dawa, itakuwa ngumu sana kufikia hayo malengo. Kila mtu mwenye ako na virusi akimeza dawa yake vizuri na alalishe virusi, hakutakuwa na maambukizi. Maudhui ya maadhimisho ya mwaka huu yakiwa jamii kushika usukani, swala la unyanyapaa hasa kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi lingali limekita mizizi katika jamii. Inasemekana wapo waathiriwa wengi ambao wanaogopa kujitokeza kutafuta matibabu kutokana na misimamo ya jamii. Tukiondoa hiyo unyanyapaa ambayo tunaita discrimination kwa kizungu, ndeni utakuta mtu hata akiwa na ugonjwa hana wasiwasi ya kuja kwa hospitali. Atakuja, atatibiwa akijua atakubalika pale kwa society. Mzee ukipata mama ako na shida, wewe pia nenda ukajiangalie ili tupunguze yale nani cross infections. Sisi wenyewe tunafaa kuwa kipaumbele kwa kuangamiza ugonjwa huu. Nimesikia wakiongea kutoka kwa wana agencies ambazo zinatusaidia, wanataka waone kama sisi wenyewe tumesimamia hali ya kuangamiza ugonjwa huu. Na kwa hivyo tunataka tuangamize ugonjwa huu kama wenyewe watu wa kutoka Busia County, ili ugonjwa huu usije kutuangamiza tena. Kwa sasa ushauri umetolewa kwa vijana kuhakikisha wanapimwa ili kutambua hali yao ya virusi vya ukimwi na kujumuisha mafundisho ya virusi hivi katika maadhimisho ya sherehe zingine. We are addressing climate change, we are addressing HIV, vitu lazima zifanywe at the same time. So we really want to appreciate the lady and thank her for bringing this to the community, and I want to encourage the communities to continue taking the lead in taking care of HIV and other issues of concern. Hiyo sisi ya hapa, hawa wanaenda. Sisi nataka tukitoka hapa, pia sisi tunaingia hapa. Na utaingia hapa kama wewe unakunywa bangi, kama wewe unafanya vitu vinavyoeleweki. Sio vijana wa Samia, tushikane, tuende Butula, tuende Matayos, tuende Tetezo, tusibakie tu idhini hapa. Nikiripoti kutoka shule ya msingi ya Buburi katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.